Huwezi toka kwenye utatoka tena purke ukidanganya raia ya Uvira. Sitadiri najua ya kwamba vitu ambavyo tunavyovifanya mimi Fredi Mdeba na wengine tuko wa simple porte parole. Raia natuambia nono fanyeni hivi na sisi tunafanya. Na hii activite ni raia ndio wameamua. Haiko mimi Fredi, haiko nouvelle hapana. Raia ndio imeamua na tunajua ya kwamba itakapofika kama hakuna majibu kwa hii activite ambayo tunafanya leo, kuna activite ya mwisho ambayo tutafanya ambayo tunaita katika lugha ya Kimombo désobéissance fiscale. Tutaambia raia hakuna tena kulipa kodi paske tuko tunaona ya kwamba ile kodi hakuna kwenye iko inaenda paske banalipaka kodi purke ile kodi yetu ilipe mwalimu, ilipe mganga, ilipe askari, inunue vifaa vya kwenda pigana. Wakati tuko tunalipa pesa, na zile pesa ziko zinakuliwa na watu fulani ambao hatujua wafanya siasa. Hapana, hatuko tunalipa pesa zetu purke zivimbishe wamoja matumbo. Na katika mwendelezo wa maandamano hayo, baadhi ya wapiganaji pia wa wazalendo walieleza kusikitishwa na kile walichokidai kuwa ni ukosefu wa vifaa vya kutosha kutoka serikalini kwa ajili ya kukabiliana na makundi yenye silaha yanayopigana katika eneo hilo. Miongoni mwa waliozungumza ni James Sheikh Adui, mmoja wa wapiganaji wazalendo kutoka wilayani Uvira, ambaye alisema kuwa ukosefu wa vifaa na mahitaji muhimu unawawia vigumu kuendelea na mapambano kwa ufanisi. Wazalendo hao wanaomba serikali kuchukua hatua za haraka kwa kuwapatia vifaa na msaada unaohitajika ili kuimarisha juhudi za ulinzi na kukabiliana na changamoto za kiusalama zinazoendelea katika eneo la Uvira na maeneo mengine jirani. Kama hii vita kwa naona hapa inatushinda, Wanyarwanda wana progresse, ni kukosa ndio vifaa. Sisi kama wazalendo atulombi tulipwe na serikali, hapana, tunalomba vifaa ndio ya maana na chakula. Kuna habari kwamba mkipewa vifaa mnakuwa mpiga ovyo mwingine, na ndio kwa sababu kwa nyuma vifanye hiyo habari unakuwa unapokea aje? Asante sana. Hatutaki tena wazalendo wenye watabaki mvile wa kupiga masasi. Okay. Hapana. Mzalendo wa kweli ni kufro. Okay. Kwa sababu kiangalia Shere de Mtumba kama nitowaka audio huko wenyewe walikritike ile audio ambayo nilisema. Lakini Shere de Mtumba yote humo. Shere de Mtumba ni adui. Sasa msema kuwa si mpendo wa Mungu. Sasa tuseme uongo ndio tupende? Hapana. Hii milima hope la yote ya mingi ni Wanyarwanda wanadhibiti pale. Iko tuambie watu ukweli na tuambie serikali ukweli, wenye wadhibiti milima mingi ni Wanyarwanda. Ifo kulilia serikali yetu, kulilia Fashi Beto, rais wa nchi ya Kongo, atusaidie vifaa. Wazalendo wale wa FARDC wa kweli piga adui atoke kwa milima yote na aondoke. Na ndio maana leo mnaona hii mgomo baridi ambayo societe civile ilisema ya kwamba istenire wazalendo, asi wazalendo tukasema courage kwa societe civile, tuko puru na watupatie vifaa tupiga adui aondoke kwenye milima yote ya Fizi na Uvira. Ina maana kwamba mkipewa vifaa mtafanya kazi? Wakitupa vifaa hakuna pengine tunalilia. Sisi tuko wa volontaire kwa ajili ya nchi ya Kongo. Tunalia ndio vifaa. Vifaa ndio tunalilia. Minisio ionekane kwa sababu adui ni mwingi lakini ni moga. Na tukitaka kumalizia vifaa vinaweza kuja kama zile drone, tunaweza kuzitumikisha. Ni lazima tutumikishe. Na kama ni vile, ujumbe wako ni upi kwa raia na kwa serikali ya Kivu? Ujumbe yangu ninaweza kuambia kwa raia yetu ya Sud Kivu na Nord Kivu na serikali yetu ya Kongo, wastenire wazalendo na wa FARDC wa kweli, hapana wa tretre, hapana. Kwa sababu tunajua kuko wazalendo wa tretre na kuko wa FARDC wa tretre, lakini wastenire wazalendo wa kweli na FARDC wa kweli, tupiganishe nchi yetu na nchi yetu ipate amani. Na tukisalia tu hapo mjini Uvira, ni kwamba mwanamke mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake katika mtaa wa Kakombe mjini Uvira. Jiji la Uvira mkoani Kivu Kusini limekumbwa tena na tukio la mauaji ya kutumia silaha baada ya mwanamke mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake na watu wenye silaha ambao hadi sasa hawajatambulika. Tukio hilo limetokea Jumatano tarehe 5 Agosti mwaka wa 2026 majira ya saa 2 usiku dakika 45 katika eneo la Avenue du Peuple, mtaa wa Kakombe, karibu
na kituo cha Tigo ndani ya manispaa ya Mulongwe. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, mwanamke huyo anayejulikana kwa jina la Jacqueline mwenye umri wa miaka takribani 40 na mama mzazi wa mfanyabiashara wa nyama anayejulikana kwa jina la Majabe alivamiwa nyumbani kwake na watu wenye silaha kabla ya kushambuliwa kwa risasi. Washambuliaji hao walitoroka mara baada ya kutekeleza tukio hilo, huku Jacqueline akifariki dunia papo hapo. Wakati huo, tukio lingine la mauaji limeripotiwa katika eneo la Kiliba, takriban kilomita 12 kaskazini mwa mji wa Uvira. Mwanamke mwingine ambaye alishambuliwa na watu wenye silaha wasiojulikana usiku wa kuamkia Jumatano tarehe 5 Agosti alifariki dunia Jumatano asubuhi katika kituo cha afya alipokuwa akipatiwa matibabu kutokana na majeraha mabaya aliyoyapata. Mashirika mbalimbali ya kiraia ya Uvira yamelaani vikali vitendo hivi vya uhalifu na kuvitaja kuwa vinazidi kuhatarisha usalama wa wananchi. Yamezitaka huduma za ulinzi na usalama kuongeza doria katika maeneo hatarishi na kuwakamata wahusika wa mauaji hayo ili wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria. Aidha, viongozi wa asisi hizo wamezitaka mamlaka husika kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini waliohusika na kuhakikisha sheria inachukuliwa mkondo wake. Hadi wakati taarifa hii inaandaliwa, jeshi la polisi la taifa la Kongo pamoja na jeshi la FARDC walikuwa bado hawajatoa tamko rasmi kuhusu matukio hayo mawili ya mauaji yaliyotikisa Uvira na Kiliba. Na tukisalia tu hapo huko kwenye jimboni Kivu Kusini ni kwamba wananchi wanaotumia barabara za Uvira Luvungi, Mwenga Uvira pamoja na Uvira Fizi Baraka katika mkoa wa Kivu Kusini wameeleza wasiwasi wao kutokana na kuongezeka kwa vizuizi vinavyodaiwa kuwekwa na baadhi ya wapiganaji wazalendo wanaoshirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika mapigano dhidi ya muungano wa AFC M23. Kwa mujibu wa ushuhuda mbalimbali uliokusanywa Jumanne tarehe 4 Agosti mwaka wa 2026, wasafiri wanaopita katika barabara hizo wanadaiwa kutozwa fedha zinazokadiriwa kuwa kati ya faranga za Kongo 10,000 hadi 50,000 ili kuruhusiwa kuendelea na safari zao. Hali hiyo imezua hofu na malalamiko makubwa miongoni mwa wananchi ambao wanasema tozo hizo zinaongeza gharama za usafiri na biashara, huku zikizidisha ugumu wa maisha katika maeneo ambayo tayari yameathiriwa na hali ya ukosefu wa usalama. Wananchi hao wanatoa wito kwa mamlaka husika kuchukua hatua za haraka ili kudhibiti hali hiyo, wa kuhakikisha usafiri unafanyika kwa uhuru na usalama pamoja na kulinda raia dhidi ya tozo zisizo rasmi katika barabara kuu ya mkoa wa Kivu Kusini. Walikale. Hali ya usalama inaendelea kuwa ya kutia wasiwasi katika kikundi cha Bafuna wilayani Walikale mkoani Kivu Kaskazini kufuatia mapigano ya kila mara kati ya wapiganaji wa makundi yenye silaha ya Uhuru DRC na Union des Patriotes pour la Défense des Innocents UPDI. Kwa mujibu wa viongozi wa eneo hilo, makundi hayo mawili yanaendelea kugombea udhibiti wa kijiji cha Batakirwa, hali ambayo imesababisha mamia ya wakazi kuyahama makazi yao na kukimbilia maeneo yanaonekana kuwa salama zaidi, hasa kando ya barabara ya Ngora Walikale. Wakazi hao waliokimbia mapigano hayo wamehifadhiwa na familia zilizopokea kwa hiari, lakini wanakabiliwa na hali ngumu ya kibinadamu. Wanasema wanakosa chakula cha kutosha, maji safi na salama ya kunywa pamoja na huduma muhimu za afya. Baadhi ya watu waliokimbia makazi yao wanaeleza kuwa walilazimika kuacha mali zao zote ili kuokoa maisha yao. Tulikimbia bila kubeba chochote kwa ajili ya kuokoa maisha yetu. Kwa sasa tunategemea msaada wa familia zilizotupokea. Hakuna chakula cha kutosha, dawa wala makazi yanayofaa. Watoto wetu wanateseka sana, walieleza baadhi ya wakazi hao waliokutana nao kando ya barabara ya Ngora Walikale.
Wananchi walioathirika wanaendelea kutoa wito kwa serikali pamoja na mashirika ya kibinadamu kuharakisha utoaji wa msaada wa dharura ili kupunguza mateso ya familia zilizolazimika kuihama makazi yao kutokana na mapigano yanayoendelea katika eneo hilo. Na mpaka hapa ndipo tunaweka nukta katika habari zetu kuu za asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji.